aliyetoa, aliyepokea, wazanaki wanasema wote manzika nyanda, wote wote watapata msukosuko. Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi kudili nayo. Mgombea mtakaye mteua lazima tumtetee, wote tumtetee. Lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita? Jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza. Mambo ya udini udini katika nchi, hata kile tuko hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Ilikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi? Zamani katika kuhesabu watu hapa Tanzania, katika kuhesabu watu wakati wa mkoloni, siku ya census, swali lilikuwa linauliza dini ya mtu. Tukasema sisi hatujengi misikiti, hatujengi makanisa, hatujengi mahekalu. Hili swali la dini ya mtu tunaliuliza kwa nini? Linatuhusu nini? Tunataka kujua umri wa watu. Kwa sababu hiyo ina maana. Tunataka kujua kama watu wanajua kusoma na kuandika, hiyo ina maana. Tunataka kuuliza mambo ambayo serikali inayataka. Kama maimamu wanataka kuuliza, wanataka kujua wana Waislamu wangapi, watafute wao. Sisi natuhusu nini? Kama maaskofu wanataka kujua wana Wakristo wangapi, watafute wao. Si wanakuja makanisani kuungama, wauliza. Sisi inatuhusu nini jambo la dini? Hata tuulize watu, wewe dini yako nani? Inatuhusu nini sisi? Hiyo ndiyo ilikuwa Tanzania tunayojaribu kuijenga. Sasa watu wanazungumza dini, udini, bila haya, bila aibu. Wanajitapa kwa udini. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila. Wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine katika nchi ya watu wazima? Kabila lina maana gani nyingine? Kama ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana sisi wawili tu, hao wakubwa wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya Federation, bila matatizo. Mimi singeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar, the smallest. Ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja. Moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais. Full stop. Sasa tutengeneze mambo yaliyobaki ni ya kutumuliza. Ndiyo. Mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati. Sasa vile Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja.
nitamwambia nani? Hata ningefanyaje nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tumemeza tena Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi. Wale si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa. Sasa kilichobaki ni kufikiria tufanye nini? Kilichobaki tufanye federation. Tuwe na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya federation. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utakuwa una serikali ya watu 300,000. Una serikali ya watu 12,000,000. Alafu una serikali ya watu 12,000,000 na 300,000. Gharama zake zitatoka wapi? Gharama zake zitabebwa na Watanganyika na Watanzania hao, lakini ni 12,000,000 zaidi. Ndio watakaozibeba. Hawa watabeba uzito wa serikali mbili zote zinafanana. Sasa hasa cha mno nini? Mbebe mzigo wote huo. Mnachokitaka ni nini? Kwa sababu mnachotaka hasa ni ku safeguard position ya Zanzibar isionekane kwamba imemezwa na Tanganyika. Lakini hamtaki ku safeguard position ya Tanganyika isionekane kwamba imemezwa na Zanzibar, ingawa wanapolieleza sasa hivi wanasema mbona imemezwa sasa, ambayo ni maneno ya kijinga tu, maneno ya ghadhabu na hivi. So hicho ndicho mnachotaka. Sasa kama hiyo ndio maana yake, tufanye federation zote zinavyofanya ni kwamba mnachukua mambo fulani, kama nchi mbili zinaungana au tatu zinaungana, mambo fulani mnayaita ya muungano. Mambo mengine mnasema hayo si ya muungano. Ya muungano ni yale ambayo mnayaona, bila hayo kuwekwa pamoja nchi hizo hazijaungana. Bila. Kwa hiyo mambo ya foreign affairs, haya ya OIC haya, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama, si lazima mambo ya polisi. Si lazima. Na Karume nilimwambia hivyo hivyo. Si lazima mambo ya polisi. Zanzibar wakipenda wanaweza kuwa na polisi. Karume akasema, "Alo, tuna komanda in chief moja tu bwana, hatuwezi kuwa na komanda in chief wawili." Karume huyo. Ndio. So, yako mambo yale ambayo ni ya lazima, bila kuyaweka pamoja nchi hizo hazijaungana. Basi mnayaweka pamoja. Yale yasiyokuwa ya lazima, kila nchi inayaongoza yake. Sasa tungefanya hivyo, kama tungekuwa na federation ya kawaida tu, mambo hayo Zanzibar yangekuwa yanaongozwa na serikali ya Zanzibar inayoongoza hayo yasiyokuwa ya muungano. Na ya Tanganyika inayaendesha hayo yasiyokuwa ya muungano, na iko ya federation inayaongoza hayo ambayo ni ya pamoja. Tukasema basi tufanye hivyo kwa namna ya federation, tuseme mambo fulani ni ya muungano, mambo fulani si ya muungano. Tunataka watu wajue. Tunataka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali. Au na watu wa rushwa. Wa kujitawala. Tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa. Kiongozi wetu unakula rushwa. Aliyetoa, aliyepokea, wazanaki wanasema wote manzika nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kushibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka miwili, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka, akamwonyeshe mkewe. Thank you.
mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo, faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema, ala bwana mkuu, wewe sasa sisi uwe mshahara mdogo, sisi tukufanyia kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo, sisi tunakufanyia kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia mmoja mmoja hivi, nitawafukuza. Unakuja peke yako, unakuja peke yako kuniambia, lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara. Ngambia unaniambia wewe, unaniambia wote, nasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona hautoshi. Nitaona huyu kilo mlomo chake huyu. Nitakwambia unautaka mshahara huu na ukupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kafanye, rudi ufanye kazi yako. Hutaki, toka, sitaki kuona hapa siku nyingine yote. Nitakutisha hivi. Ukifikiri mchezo, nitakufukuza. Na wenzako watajua kafukuzwa kwa nini, yule amedai mshahara nyingi. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata taabu. Kwa hiyo nanyamaza. Anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kunyonya wauza mbao na kukunyonya wewe mfanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanya kazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani, tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya, na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa vina nguvu sana. Sitaki kuliingilia hilo. Kwa nchi kama moja, hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda. Kwa hiyo nasema la kwanza ni hilo. Kwa hiyo naposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo. Tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda, kwenda kutafuta nini? Si kazi yetu. Hatuingizi majeshi yetu sisi ndani ya Uganda kwenda kumtoa Amini. Si kazi yetu sisi. Maana ingekuwa hivyo, hivi tulikuwa tunangoja nini? Miaka yote minane na uwezo tunao. Tulikuwa hatuna sababu ya kuvuka mpaka, maana hatudai sehemu ya Uganda. Hatuna sababu ya kuvuka mpaka kwa sababu tunaichukia serikali ya Amini hata kidogo. Sijui wetu sisi, hata tungemchukia Amini kiasi gani, lakini kumng'oa si kazi yetu sisi. Bendera ile ya Brigade Commander anapigana na Malile, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Bendera inaandikwa chama cha Mpunduzi, lakini mimi nataka siku ngine, kama maneno takuwa mbaya, ninyi mutarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam. Jana ametangaza mwenyewe kwamba kweli ajili yake imevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini wa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia katika kutangaza jambo hilo kusudi sasa kwa sasa ubishi uishe. Sasa hiyo ndiyo hasa tufanye nini. Tunayo kazi moja tu wa Tanzania, sasa tunayo kazi moja ni kumpiga.
uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Mimi naishi kwa fedha za serikali, kina mama. Pengine hamjui, mimi na mshahara wangu sawa sawa na wahawa, hauzidi. Lakini naishi kwa fedha za serikali. Sinunui chakula changu. Mimi nakula chakula cha serikali. Natembea kwa motokari la serikali. Naishi katika nyumba ya serikali. Kabisa, mshahara wangu mimi kama pocket money. Ni vihela vya kusaidia. Hata sigara nilipokuwa navuta, nilikuwa navuta za serikali. Lakini sina fedha. Sasa hawa je? Wanataabu sana hawa. Kwa sababu wanadhaniwa kuwa wana fedha. Akisha kupata cheo hivi, anadhaniwa kuwa na fedha hazina mwisho. Si kweli hata kidogo, wanaumia hawa. Sasa tabia hizo zinajenga tabia zingine. Huyu katika kumridhisha shangazi yake ataiba huyu. Katika kumnunulia saa ya dhahabu mkewe asije akapata divorce, ataiba huyu. Kwa hiyo nasema tusitake tu kwamba tunataka viongozi wetu wawe waaminifu, washike, watii kanuni hizi za chama, lakini tunazo tabia, tunazikubali tabia ambazo zinafanya vigumu kwa wafanyakazi hawa na viongozi wetu kushika tabia hiyo tunayotaka wawe nayo. Wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbali mbali, na moja inaweza ikawa ukabila, na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila, au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga watu kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Mwenyelele, msimamo wa Nyerere ni kipaji cha Mwenyezi Mungu Baba. Kapewa tangia tumboni kabla hajazaliwa. Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM. Watayatafuta nje ya CCM.